Eh, basi kama kawa wanakuambia ulipo tupo, bado tuko na jamaa anaitwa Isaac Move Big Supplier. Eh, ni kutoka ndani ya pande zile za Mbeya na tuwakilisha vyema zaidi. Tuendelee kuona kinachoendelea kujiri na burudani zipo kama zote na mambo ni mwake mwake babake. Wacha tuangalie kile kinachoendelea kujiri kama kawaida yetu. Ukianzisha unamaliza. Jamani muuzaji wa movies aina zote haya kutoka pande hizo anatuwakilisha vyema bila shida yoyote. Na kama tutakuwa tunaendelea kufuatilia hii wende tukapata majibu ya kutosha kama unapatikana pande za Mbeya. Basi tembelea kwa ujamaa. Utafanikiwa kuweza kuyajua hayo bila shida yoyote. Lakini jamaa pia ni muuzaji wa season za aina mbalimbali. Na maendeleo huwa inatoka siku ya Jumatatu na Jumatano. Utakuwa unaendelea kuenjoy kinoma. Utakavyo kuona zidi kuwa sambamba na bwana Isaac Move Bank Supplier. Yale umetenda kwangu yamefanya ni fall in love with you. Yesu wangu. Basi twende sawa ili uendelee kuwa bora. Wanapatikana pande hizo, wanauza vifaa vya umeme, vya simu na vya kompyuta kwa bei nzuri na bila shida yote. Lakini bila kusahau wao jamaa wauzaji wa mouse, wanauza VGA, wanauza USB, wanauza earphone, wanauza na battery original kabisa. Lakini bila kusahau unaweza kupata kununua culture kwa bei nzuri bila shida yote kupitia wajamaa. Wanapatikana pande za teku kule jirani kabisa na kanisa kula uwata. Mwanaume mteule, wewe ni pendo, umenifundisha pendo nilijue. Wewe ni mwanaume mteule, yeah, umenifundisha pendo nilijue, yeah. Basi twende sawa ili mambo yawe mazuri. Na wanapatikana kwa mawasiliano yafuatayo ambao unaweza kupata masaa 24. Wanapatikana kwa njia ya WhatsApp pia. Wako online masaa 24 pia. Lakini unaweza kupigia simu katika simu ya kawaida. Namba zao ndio hizo hapo. Na wakawapata. Wacha nikukaribisha kwenye jambo langu mahususi kabisa ambalo limenikaribisha leo. Tuende kuicheki nafasi ya pili baada ya kumaliza ya kwanza.